option 2. Lane 4 option 2 is the official route for to the two-way traffic. So change lanes to the fourth lane. Now I hope you've connected na utafika huko kwa macho. Second option, a U-turn. The U-turn size depends on where you're going. So utapiga kadogo hivyo hivyo. Meza ya examiner sometimes inakuanga hata kagap kako huko mwisho to facilitate that movement. Turn right. Join immediate lane, then change lanes. Pass white continuous line. Change lanes back up. Tumeshika mpaka hapo. Alice, yes. Kuja repeat. Nafunga because hii ni deep nini the state but yeye wa full si vile to be crossed atafunga mali anafaa afunge. Nancy, the nearest lane oh, from the that side, so your immediate lane. Jione. Ni lane gani inatupeleka kwa major if you know options. Tulikuwa tumefikiria hii kitambo. Minor road haitusaidii. Si ndio? So before niende hii gari. Yes. Kama minor road haitusaidii, major lazima uangalie lane by lane. Lane 1 inakusaidia. Lane 2. Yeah. Alice. Lane 2 inakusaidia. Lane 3. Lane 4.
Kwa hiyo ukitoka hapo huko unajua mahali unaenda. And that's a yo. You might have blue. Nancy, you will have it. Yeah. Sasa hivi na mtazamo wa kwa.
Paro.
Sawa, tunaamia pale bize. Ai, tena. Mtoke huku. So kinikosa hapa. Nitakuwa hapa bize kwa hizo container. Mimi hata niko bize, so nitakuwa naona. Hizo container mpya. Kwani kumeenda aje? Si mmekuja hapa juzi kozi tulikuwa ile bize. Si the same building ni kujua. Eh, kuchu kabisa. Eh, tukakuja huku. Sawa, tuna move. Sawa, basi hata niko. Karibu. Umeshika? Gari yetu iko? Liko kwa second lane. Aya, tufunge lane 4. Lane 4 ndio tumetumia previously. Yes. But lane 4, the closure of the fourth lane, does it affect anything? Kufikia. No, because kufika huko, lazima ufike hapa. Ndio ufike hapa, lazima ufike kwa two way. So ukifunga hii lane, does it change that statement? No. Ina maana ndio ufike huku bado lazima ufike kwa two way traffic ndio connect huku. And the fourth lane is closed. Sindio? So for you to come to this side, officially it should use the fourth of our lane, second option. A U-turn, then you change lanes. Sindio? So hii kifungwa, do you see a gap here? Yes. This is a U-turn. And you can only use this U-turn when the fourth lane doesn't serve your purpose. So it doesn't take you to this side. Especially when the fourth lane second option is not available. So it can either be closed here or here. Meaning the fourth lane is open, but does it take you? No. So when the fourth lane second option doesn't serve your interest, you use the U-turn right here. Alice, chukua gari. Sini the same, ni vile tu tumesema utatumia hii kwenda huku, utatumia U-turn. Aya, liende. Make yourself flexible. Angalia kama lane 4 itakupeleka huko. Ya? Kama itakusaidi lane 4 ufanyaje? Ya? Gani yo? Utaingiaje? Yes? Utaingiaje hapo? Karibu. Lane 4 inakuleta huku. Unataka kutumia hiko kurudi huku. Ah, chukua gari. Nancy. Thank you.
unapata vile unakaa vizuri na wewe kabisa. Sasa ili kwa so na cosmo to one to our other people. Good time. Na tunasema you make yourself flexible so that ukuwe unaona. Aya, anza hapo. Uko na the freedom ya mali unaweza fikia meza vizuri. Ah, let's start with the previous one. Now the floor is open. Sawa? Aya. Fanya hii side. I think hapa. Hii side. Sasa huku ndiko karibu ama niko. Activities nyingi ziko hii side. Immediate lane. Nimefunga hii.
activities zimerudi side. Activities. So kuja hii side. Najua kwa nini nataka kuwa hiyo side. Ndio jiona ku change lane. Tani hivi anafaa kuwa hapa. Unaona? Haya. Meshika. Ah, so lane 4. Lane 4 kama ikupeleki huku. Unatumia? Alice. Kama lane 4 haikuleti huku, utumie. Yeah? Kwani umetumia nini? Umetumia lane 4? So, kwa nini umetumia U-turn? So, nauliza, kama lane 4 ikuleti huku, ufanya aje? Yeah? Kwa nini umetumia U-turn? Alice? Kwa nini umetumia hii? Wakati hii haifai kutumika. Officially ndio ufike huku unafaa kutumia lane. Hii lane 4 inakusaidia kukuja huku. Kwa nini? Yeah? Kwa nini? Hii inamaanisha nini? Kwa hivyo kwa nini lane 4 ikuleti huku? Juu imefungwa. Kwa hivyo lane 4 kama ikuleti huku utumie. Na kama lane 4 iko open, unaweza tumia U-turn. Haya, Nancy, tumefungua lane 4 but tuka affect hapo. So, hii inamaanishaje? Haimaanishi hivyo. We had another option. No. What is lane 4 for? Yeah, to connect. Wapi? To be lane. Can you connect here? Right now. So, hii inamaanisha? Lane 4 is not active anymore. Because purpose ya lane 4 ni kulete wapi? To be. Kwa hii barabara. And now, uwezi fika kwa two-way. Sindio? Haya, lane 4 na U-turn. Zote zina add up to? Two-way. So ina maanisha they are open but disabled. Sindio? So tutafanya aje? Does that affect kufika kwa minor? No. Unofike kwa minor lazima upite hapa. Kwa two-way. So tutafika aje? Mwane. Hello. Eh. Hey. Hey, kuja. Sahi niko na wawili kutenda. Okay, 10 minutes. 10. Oh, so always end up that. Eh, kuleta nimalizie tu hiyo. So lane 4 na U-turn azikusaidi kukuja kwa two way because imefungwa kwa exit. Sindio? But lazima connect kwa two-way ndio ufike kwa the other minor. So hizi tunaenda na rules of MTB, hizi procedure. Rule number 1, use the
shortest and most correct route without using parking. Rule number two, when the shortest is not there, you use the longest and most correct route without using parking. And rule number three says use parking as a last option if there is no any other route possible, and especially if there is no any other route to connect you to the two-way in terms of going to the other mine.